wakawe pa esme kazi pia zetu za sai. Napata kwa klabu, eh? Sio. Okay. Oko, safi kidogo. Sasa. Sasa binti. Nataka tuongee kidogo, nasema nje. Tuongee nini? Unazungumza na fundi. Relax mtoto. Kaa jiachie jisikie raha, usiogope. Mimi ndio King Majuto. Hii gereji pamoja na jengo lote mali yangu. Kwa hiyo kwa kifupi ni mali yetu mimi na wewe. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mali yetu? Kwani mimi na shida na mali zako? Kwani binti mimi nikutumuka wewe nikwambia kila kilichomo ndani mali yako wewe. Utakataa mtoto? Kutolea soft line namna hii. Ha, wewe vipi? Ya sema kwa paka watu wajua usikie watu wote. Mimi nimeleta gari langu nitengenezee. Mimi sijaleta gari langu aanze kunionyesha mambo mengine. Pamoja na hayo basi. Kwani roho inazeeka? Hakuna roho kongwe mama. Ng'ombe anazeeka mwili tu lakini maini yake safi. Mimi ndio nishakufa kwa kwewe mtoto. Utanacha bure mimi nje nijitukiza katika lori mimi nife. Namna gani bibi? Tafadhali please honey. Tafadhali bibi. Ukinitizama si niliponchanganya akili. Wewe babu vipi, don't touch me. Okay, by the way, anyway, I love you. Mbona mtu mzima lakini una mambo ya ajabu sana? Kupenda kwambie mimi dada, kupenda hakuna cha mtu mzima. Mimi nitakupeleka wapi wewe? Tena gari? Yani kwa coach mimi na wewe. Si babu ya kutuna kulea mtoto. Nakulea. Jamani. Sorry. Sasa, kwa hiyo ilikuwa ni kutengeza gear zile na kutengeza kule kwenye engine kule funga carburetor ndio maki maandika vitu vingi hapa. Ndio. Ita hapa tutachukua kama laki milioni moja la laki mbili. Lakini hii si kitu milioni moja laki mbili. Mimi naona kama vile kwenda kupata soda tu mimi na wewe. Nitakulipa hela zako. Lakini yani kile kiasi kwamba wewe unitaki tu basi. Mbona unanionea wewe? Eh? Unauliza jibu. Mbona unanionea mle? Paka mimi nilie. Wewe mzee wa wapi wewe? Unafanya kazi au unakuja kuongea ongea vitu vya ajabu? Kupenda dada kia Mungu. Kupenda mimi ndio kwanza kuniona. Yaani hakuna yani wewe acha tu kia Mungu. Yaani nimechanganyikiwa hapa. Please yani. Haya. Kwa hiyo utakuja kuchukua lini kesho au? Nalihitaji kesho gari langu. Okay. Hani. Taniacha mimi nijinyonge. Hani. Mzio nakupenda mzio. Hani. La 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 la. Hani. Mzio niko tabani mpenzi. Sire mparara. Sasa binti. Nataka tuongee kidogo, nasema nje. Tuongee nini? Unazungumza na fundi. Relax mtoto. Kaa jiachie jisikie raha, usiogope. Mimi ndio King Majuto. Hii gereji pamoja na jengo lote mali yangu. Kwa hiyo kwa kifupi ni mali yetu mimi na wewe. Usiwe na wasiwasi kabisa. Mali yetu? Kwani mimi na shida na mali zako? Kwani binti mimi nikutumuka wewe nikwambia kila kilichomo ndani mali yako wewe. Utakataa mtoto? Kutolea soft line namna hii. Ha, wewe babu vipi? Ya sema kwa paka watu wajua usikie watu wote. Mimi nimeleta gari langu nitengenezee. Mimi sijaleta gari langu aanze kunionyesha mambo mengine. Pamoja na hayo basi. Kwani roho inazeeka? Hakuna roho kongwe mama. Ng'ombe anazeeka mwili tu lakini maini yake safi. Mimi ndio nishakufa kwa kwewe mtoto. Utanacha bure mimi nje nijitukiza katika lori mimi nife. Namna gani bibi? Tafadhali please honey. Tafadhali bibi. Ukinitizama si niliponchanganya akili. Wewe babu vipi, don't touch me. Okay, by the way, anyway, I love you. Mbona mtu mzima lakini una mambo ya ajabu sana? Kupenda kwambie mimi dada, kupenda hakuna cha mtu mzima. Mimi nitakupeleka wapi wewe? Tena gari? Yani kwa coach mimi na wewe.
Sima buya kutulu na kulea mtoto. Na kulea. Jamani. Sorry. Sasa, kwa hiyo ilikuwa ni kutengeza gear zile na... Na kutengeza kule kwenye engine kule funga kapreta zisindiyo ni makimandika vitu ingi hapa. Ndiyo. Ita hapa tutuwa kama laki million moja la laki mbili. Lakini, hii si kitu million moja laki mbili. Minaona kama vile kuenda kupata soda tu minawe. Ndiyo kulipa ila zako. Lakini yani kile kiasi kwamba huu nitaki tu basi. Mbona nanonea wewe? Ha? Unauliza jibu. Mbona nanonea mle? Paka minilie. Wewe mzee wapi wewe? Unafanya kazi ya unakuja kuongea ongea vitu vya ajabu. Kupenda dada kia Mungu. Kupenda, mimi ndio kwanza kuniona. Ha? Yani hakuna, yani. Wewe acha tu kia Mungu. Yani mechanganyikio hapa. Please yani. Haya, kwa hiyo. Utakuja kuchukua lini kesho au? Nalihitaji kesho gari langu. Okay. Hani. Utaniacha mimi nijinyonge. Hani. Mzio nakupenda mzio. Hani. La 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 la. Hani. Mzio niko tabani mpenzi. Sirimparara. Mpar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 a. Mpara mpa ara diriri parara ta ta ti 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 ta de diriri de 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 pa pa simi simi na mwingi na we ara na kupenda nzuri. Mimi nimetembea sana duniani kusema kweli sijaonana na mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo unasemaje? Kwanza unaitwa nani? Naitwa Amini. Mimi naitwa Majanja aka Bob Q. Naitwa Majanja aka Bob K. Ni mdogo wake na rafiki yake mkubwa na yule Chief Kiumbe yule. Ni ndugu yangu yule Chief Kiumbe. Alafu nafahamiana na Diamond. Mimi hapo unavyoniona hapa nimekuona wewe na mambo yangu mengi sana ya kufanya lakini kutokana kwamba na wewe nimeona nikupe tu chapu kidogo. Nikawa nataka tuongee mawili machato na. Kwa hiyo unasemaje? Sasa mimi nilikuwa nataka nikuambie kwamba unajua Mungu dada yangu alivyokuwa anaiumba hii dunia hii. Akasema sasa nikiumba hii dunia nikaiache peke yake sitavurugika. Kwa hiyo yeye alichokifanya Mungu ni mkubwa sana. Akachukua mabustani ya Eden yale akayashusha chini. Akachukua manyama mazuri yani ambayo ya kuvutia na mandege akayatia kwenye bustani. Baadaye akaona mbona limekuwa jeupe lidunia, ndio akamtengeneza mwanaume na mwanamke. Yani walikuwa Adamu na Hawa enzi hizo kitambo, historia wewe ujui. Sasa baada ya kuwatengeneza hapo, maana yake hivi kwamba hawa watu wawili wao wanapendana. Kwa hiyo nikusaidiaje labda? Nilichokuwa nataka kukuambia mimi ni kwamba hivi, yani mimi usinioni hivi hapa, nimekuja hapa nilikuwa nataka kuongea na wewe kwa sababu nahisi kama moyo umeanza kuwa unaenda mbio, moyo linadunda. Subiri basi nimalize, mbona una haraka wewe? Lakini wewe eh? Nakusikiliza. Hivyo unamjua Chief Kiumbe wewe? Sasa yule Chief Kiumbe mimi ndugu yangu, sasa mimi ndo nikuchane sasa. Manake una haraka alafu uko na uko wapi utakuja kupewa tu buku. Yule Chief Kiumbe mimi ndugu yangu na ndio maana unamwonaga Chief anaweza kayapa majitu hela mpaka mengine akaamua tu kwa anakula tu maunga yani. Mengine anayapa hela anakuwa anaenda huko anapigwa na lana lakini mimi. Mbona unaongea sana sikuelewi? So kama naongea sana ina maana. Na ndipo point unasemaje? Kwani nini wanawake wa Dar es Salaam mpende kubembelezwa nyinyi? Bembelezwa vipi hivyo bila hela? Asa ona nionaje kwanza mimi. Mimi mwenzio kule kwetu Shinyanga kule mimi na mamigodi mimi. Na mashamba makubwa sana ya mamipunga, mahindi. Unaponiona mimi namiliki mang'ombe mengi, nikikupa ng'ombe 100 wewe hapo kwenu sala utabadilisha maisha, mtakuwa mnaishi kama mko kwenye linchi la ahadi wewe. Hapo mwongea point haya. Unaenda kunipa bei gani? Asa mambo ya hela uaga yaende haraka haraka namna hiyo, hela zinakwenda. Una hela kunipa mimi bei? Mtu mwenyewe uchezi mbele wala nyuma. Ndogo wako hapa anaingia? Anaingia wewe, maua anacheza mbele na nyuma. Ah wewe acha mambo yako basi. Ah wewe acha basi mambo kunivuruga akili mimi. Kwa hiyo kwa hiyo nini mimi ni kwani tunaongea kuhusu pesa? Sasa hata kama na hela ndio nizitoe kwa speed, wewe vipi? Wewe unanifananisha mimi na lichifu nini? Wewe umesema na hela mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba hivi mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nimetoka huku, mama ameniagiza huku. Sasa nataka kukuambia hivi kwamba
Kwani huku gengeni ni wapi gengeni? Kwa hapa. Kwa gengeni mtu mwenye unaongea kumbe una hela. Alafu chief kiumbe haya unayapa hela nini haya? Mbona yanakuwa yanatuliingia tu sisi? Na maana mimi kwamba ndio sina mtonyo, sina nina hela za mama hapa za manyanya ntole hapa. Kweli mimi nitapata mahaba hapa Dar es Salaam hapa. Alafu bongo jamani, sasa huyu ana rangi gani? Ndio rangi yoyote.